Niko na stress, reason TBT swara. Tangazo tangazo, hii ni onyo, sini discuss, nitoe kwa hiyo mdomo. Talistinji ya na royo maskini, boya napenda kula doya dem si kamili. Hapendi vijana wa Roy Sambu. Ati black chocolate, ni fine melanin, bana toka nikapate. Nairobi wali nikanya, nwachukumia supa watu maimojiza piringanya. Shakinande baki shabiki anateta. The superstar VDJ Jones. Bo selecta selecta cheza na iyo demo. Poka napenda kuzitoka. Madam na kudai umedunga mini. Chiki dengeli nipigia tinja kisema yenile. Mambo mbaya.